And welcome back to Learning Kiswahili. Today I'm going to take you into a grocery store. This is where I normally get my stuff and mainly the meat. This is called Bismillah Grocery Halal Meat. So for those of you who don't know, a place like this, there's normally very fresh meat. The meat comes in at least once a week, if not more. And therefore you get better quality meat. It's not been frozen where everything goes off. And you might be surprised. Places like this are places where a lot of Brits like to shop. The British people and Europeans who know about this. That they can get a lot of fresh produce in places like this. So this is where I come. Yes, you pay a little bit more, but you get much more. With that said, I'll see you as I get inside and touch some of the things. I won't be talking about a lot because it'll take a lot of time to cover the whole store and the different types of things. But I might revisit later to cover those things. Today I'm just mainly going to talk about meat and maybe, you know, a couple of things. Maybe tomatoes, onions and stuff like that. See you soon. Nyama kawaida inawekwa katika mafriza. Hili ni mafriza la nyama. Hii inaitwa, hii ni nyama ya mbuzi, goat mix. Na hii ni nyama ya kusaga, beef. Kwa hivyo nitachukua hii, nyama ya kusaga. Duka hili nyama zao zinakuja kila wiki. Na nyama nyingine ninayohitaji ni nyama ya vipande. Hapa chini kuna nyama ya vipande. Nisema ground. Hii inaonekana ni nyama nzuri. Yes sir, what's going on? Yes sir. Tachukua paket moja. Na pia ningetaka nyama ya fillet, lakini sioni nyama ya fillet leo. Kwa hivyo labda mara nyingine. Nyama nyingine zilizokuwepo ni kuku aliyekatwa au miguu ya kuku kama hivi. Kuku wa vipande, mapaji ya kuku. Na hilo ni fridge lenyewe. Vitu vingine katika duka hili ni vitu kama vitunguu. Hivi vitunguu thomu. Kuna tangawizi. Batata. Vitunguu maji vya manjano. Vitunguu maji vya kundu. Na chini yake kuna vitunguu maji vyeupe.